hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana the Milembe Nation. Asanteni watu wa Kakamega, hampo muko Kakamega hoye, Mulembe Handi, Mulembe Vosi. Sasa leo tumerudi, tumerudi Bukhungu, na mkikumbuka vizuri nilikuja hapa na wenzangu wengine ambao leo hawako nasi. Alafu nikafikiria vile wahenga walisema kwamba mvumilivu, na tena akasema haraka haraka. Sasa tulianza safari hii in 2013, mimi, ndugu yetu mkubwa Raila, na my friend Weta, tukawa code. In 2017, ndugu mwingine Wasali akaja na nguvu sana, anasema NASA hawa. Unakumbuka? Shida kubwa ni kwamba ndugu, badala ya kunasa wezi, badala ya kunasa corruption, wao wamenaswa. Nilitabiri kwamba uchaguzi kisha mutatafuta majina mengine mashuhuri Kenya hii, na atakuwa ameangukia patupu. This is an election like no other. This is an election that safeguards the nation state of Kenya. Na mimi mara ya mwisho kuona Musalia, naongea haya kwa sababu sio kawaida kuongea, lakini tuko karibu na ingo kwake. Ilikuwa toboe nisitoboe, alinipigia simu akasema kuna mpango wa kuzindua kampeni yake kuwa president wa Kenya, na ilikuwa we Bomas of Kenya. Nikamuuliza ananipigia saa 4, alafu akaniambia nataka ujue mgeni nimemwalika ndugu mwingine ambaye anaitwa Ruto. Nikamwambia nikamwambia Musalia, basi itakumbukwa tulikutana kwa hoteli moja, tukajipanga tukapanga hivi hata Gideon Moi, because kumbukeni tulikuwa na One Kenya Lands. Ni vizuri tueleze wa Kenya ukweli, na mimi nasema nasema ukweli mtupu bila kuongopa yoyote ila tu Mwenyezi Mungu. Nitoboe nisitoboe? Wangapi wanazaka tutoboe? Basi nikaenda Bomas of Kenya, nikaona kiti changu kimepangwa. Huyu ndugu anakuja kusema anataka kuwa rais wa Kenya, na alikuwa amekuja pia kwa mpangilio wangu. Na badala ya yeye sasa kuwa president wa Kenya, ameingia timu ya Kenya kwisha. Sasa akaja mwingine akasema sasa huyu ndiye ambaye tunamsupport, na zote tajuana, tajuana kabisa. Kwa hivyo mimi tulikuja hapa tukasema vindu vichenjanga, si ni kweli? Tulisema vindu, kumbe yeye anachenjanga opposite. This is a time for real change. Nataka mjue Kenya hii imeamua. Tumekuwa juzi mkoa wa Northeastern, the old provinces. Mkoa Northeastern, mkoa wa katikati juzi, hawa ndugu wawili walikuwa huko, mimi nilitoka siku moja. Tulikuwa vile vile upande wa Luo Nyanza, Homa Bay juzi. Tulikuwa kila mahali. Tumeenda sehemu ya Ukambani. Na mnajua nyinyi jamii ya Mulembe na jamii ya Ukambani mko karibu sana sana. Kumbukeni mimi nilimteua when I ran for president in 2007, Mama Julia Ojambo alikuwa mgombea mwenza, kwa sababu nilielewa umuhimu wa jamii ya Mulembe. Lakini wakati ulikuwa tofauti,
Sasa imefika kina mama mjunge na mama mwenzenu ambaye amekuwa mkakamavu, mwanasheria kama mimi ambaye akona ukakamavu na tena achezi kwa kazi, avumilii wezi, na Raila amempatia kazi ya katiba kuleta mageuzi ya kweli ya katiba. Wangapi wanamuunga Raila na madha? Nataka nione hiyo. Ndio mimi tukawa very strategic, my brother Raila. Tukasema this time, we can't afford to get it wrong. And the country has spoken. Na inji nzima imeamka. Hatuna hila na yeyote yule, lakini tukona hila na udanganyifu. Wanazindua manifesto yao vile watafanyia wa Kenya kazi. Neno ufisadi halitajwi, kwa sababu wao wanagaramia ufisadi kutoka chini mpaka juu. Na huku Raila amesema mambo mane: ugonjwa, umaskini, ujinga na ufisadi. Wao hataji mambo ya ufisadi because inajulikana. Kwa hivyo ndugu wenzangu, siku kama hii, sema siku kama hii, mwezi ujao, saa kama hizi, watu milioni 15 watakuwa wamempigia baba kura na madha Karua. Je, nyinyi mko tayari kuwa sehemu ya hiyo? Hata nimefurahi nipatie wiper. Garama Oparanya, congratulations in advance, my brother. Ameninongonezea akaambia safari hii wipe itapata vitu kadha. Mkipata hii itakuwa ni furaha. Kwa hivyo kuunganisha nchi sio jambo rahisi. Na mbio mimi nikasema kwa mara ya tatu, wacha nikae kando, Raila achukue President of the Republic of Kenya, ndio mabadiliko ya haki ipatikane, yale ambayo tulikuwa tunalia. Sisi wakati wa One Kenya we are saying ni lazima kuwe na free secondary education. Na Raila amesema kutoka pre-unit, primary, secondary, tertiary, hata university, watoto wa Kenya watasoma bure bila karo. Kwa hivyo tusije tukapoteza wakati huu. Na ukimuuliza atatoa pesa wapi, yeye alikuwa waziri mkuu. Si Raila alikuwa waziri mkuu? Kile kitu anataka kunikabidhi. Sasa mnisaidie jameni, because haya nasema anajua pesa zote mahali zilikuwa. Kwa hivyo yeye ndugu yake mdogo atawaonyesheni vile tutasomesha watoto wetu na kufukuza umaskini Kenya hii, because umaskini ndio kitu kibaya zaidi. Mimi nataka sasa ni muite 001. Bana ba papa, yanga kanyole, na habo mota.